Mwalimu Nyerere amekuwa ni tunu kubwa kwa taifa letu. Lakini si tu Tanzania, tukiisoma historia, Mwalimu Nyerere amekuwa ni tunu kubwa kwa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Historia leo hii itakuwa ni shahidi. Ziko nchi ambazo tulipakana nazo. Nchi hizo zilipata uhuru kwa sababu ya nchi yetu Tanzania. Lakini pia historia leo hii inatuambia sisi Mwalimu Nyerere alikubali kuchelewesha uhuru wetu ili tu nchi ambazo tumepakana nazo nao zipate uhuru, na aliwahi kusema hapa mwalimu wetu wakati anawasilisha hoja yake naye alinukuu, hatuwezi kuwa huru Tanzania kama majirani zetu na wao hawakuhuru. Kwa hiyo hii tunaweza kuona Mwalimu Nyerere alitoa kipaumbele pia kwa majirani zetu wao waweze kupata uhuru ili na sisi tuwe huru. Ama kweli alikuwa ni mzalendo na ni mjamaa nambari moja kwenye nchi yetu. Nyerere oye! Oye! Nyerere oye! Oye! Ndugu zangu, na mimi niungane na mwalimu wetu. Jukumu letu ni nini kama vijana wa Kitanzania? Wakati tunaiadhimisha miaka 21 ya kifo cha mpendwa wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yamesemwa mengi kwenye swala la elimu, kwenye swala la uzalendo, siasa na uongozi bora. Jukumu letu ni nini kati ya hayo ambayo yamezungumzwa na mengine yaliandikwa katika vitabu mbalimbali vya mpendwa wetu Mwalimu Julius Nyerere? Ndugu zangu, niwaambie, hakuna kumbukumbu nzuri ambayo tutaendelea kuwa nayo kama tutakuwa vijana wa Kitanzania ambao tutakuwa tunamuenzi mpendwa wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vitendo, kwa yale matendo ambayo amekuwa akiyafanya, lakini mengine ambayo amekuwa akiyasema katika maeneo mbalimbali alipokuwa akifika. Mwalimu Nyerere alizungumzia swala la elimu. Mwalimu Nyerere alizungumzia swala la kujitolea. Mwalimu Nyerere alizungumzia swala la uzalendo. Mwalimu Nyerere alizungumzia swala la siasa, siasa safi na uongozi bora. Haya yote sisi kama vijana wa Kitanzania tuna jukumu ya kuyaenzi kwa vitendo. Tuna jukumu, na hili ni lazima tulifahamu. Kama vijana wa Kitanzania tunapokuwa tunaadhimisha siku kama hizi kila mwaka, basi tukumbuke tuna wajibu wa kuyaenzi matendo ya mpendwa wetu kwa vitendo.